Wewe. Kuna nini? Umelipia hii kamba? Wewe acha usinilete mambo yako hapa, nitakupiga. Utanipiga ngumi ama na kiboko? Nitakupiga zote. Kwenda huko. Wewe Shiti, wachana na mimi. Utafanya nikasirike na nikupige. I like your new attitude. Kumbe unaweza kasirika. Wewe usinilete takulinga na itakataka. Rudisha utakataka huko. Rudisha utakataka huko. Narudisha na usinizoe hivyo. Sasa nganga umeamua unicheke. Wezi nisaidia Shiti akiniongelesha vibaya. Funga mdomo yako. John. Haina shida. What's wrong with you? Wewe naye nyamaza. Hakuna kitu unaweza niambia. Yaani ni kama mimi ni mjama. I'm too stupid. Endelea tu. Na support vipaji. Vipaji gani wewe na unaweza support? Kwanza hata badala ushukuru. Kushukuru kitu hakuna. Hakuna. Ni wivu uko nayo. Si wivu, ni vile nakwambia utafute kitu ya kufanya, uache kuwa mkora. Unaita nani mkora? Ni wewe ndio mkora. Badala utafute kazi ya kufanya, unajifanya una support vipaji. Unafikiria siku hizi kazi iko? Sasa kwa vile umejua hakuna kazi, ndio umeanza ukora ya kusupport vipaji. See you alive. Na kuhurumia sana, inafaa utafute daktari wa kiakili. Yeah, niko na group of doctors. Hakuna kitu nizaongea na wewe hapo. Hebu simama hapo, nikwambia kitu. Nini? Na isiwe pia unaniambia kitu ya ujinga. Mimi mbaya na wewe. Na feel vibaya, Shiti amenikasirisha sana. Kwani amefanya nini? Anaongea vitu za ujinga tu. Yaani shida kweli? Ujinga yenyewe ndio hii nilikuwa nasema. Kumbe wewe naye uko na hiyo ujinga kama ya Shiti. Ayaya. Na nao. Uachana nao. Ngoja kiasi. Fungua mlango, unachukua time. Uzuwai nigongea mlango hivyo tena mara nyingine. Hii nyumba chafu hii, hii nyumba ya kuku. Nyumba chafu kitu gani? Yako safi iko wapi? Ha jamani. Unapenda kujifanya na una kitu. Tuachane na haya, ulikuwa unasema aje sasa? Uka hapa. Na kaa hapa tu, usiniwestie time yangu na vitu za ujinga. Sasa ulipigia landlord simu, si ndio? Yeah, mimi ndo nilipigia landlord simu. Si ulisema ile siku ushtuki. Tuona nani akona mkia mrefu. Kiangana, at least kimbelembele itarudi chini. Ama uko ready kuhama. Hata ukiliki aje, iwezi saidia sahi. Unajua watu wangapi wamekuja kuulizia nyumba vacant? Au ni wanyama wagani? Wanyama ama ni watu? Wewe bado kumbe unatumia ile ujinga yako ya zamani. Hiyo ni hate speech. I wish tungehama, tungefurahi. Yaki watu wangepumzika tu na hii case za wizi kila time. Kama kuna mtu yote anasema nimemuibia, muite hapa. Haina shida, tunaweza ita tu confirm. Titi, mkuje na mama kwanza. Kumbe ni wewe. Mnaweza imagine Shiti ameniambia hapa hajaibia mtu. Are you serious? Niko serious. So kama nyinyi watu wangu wa karibu, mnaniadvise aje nimtetee kwa landlord ama? Wacha aende tu. Vile umesikia Shiti, siwezi kutetea na watu wangu wamekataa. So mimi sitaki maneno, so inabidi umejisort. Ringa ringa tu hapa. Siku moja utakujikuta ukinifanyia kazi ya kuniongezea chumvi kwa chakula. We. Nini unanishtua hivyo? Chwako ni nzuri, yoni unaku. Nakula chakula. Hey! Hii maisha, lakini hii maisha. Maisha iko tu poa. Maybe wende ujakula hii kitu usikie utamu yake. Ah, hii nimekata. Waendelea kukata, wacha mimi niendelee kukula. Sivu kuja hapa kunishtua shtua. Simu yako iko na mulu. Moto. Haina moto, hata simu yenyewe ilipotea juzi. Look, see you alive. Nipea hapo basi 1K ile ulisema utanipea. Ninunue simu nyingine kesho. 1K gani? Umesahau ile 1K ulisema utanipea. Kwanza wewe mwenyewe ndio ulisema. Wewe unalazimisha deni wewe. Hivyo ndio sikuzi mnajipendekeza kwa mabolas. Unajua? Tabu toka uende. Oh jamani, naenda wapi? Ukiendelea kufikiria, wacha mnione urafiki yangu. Hey, lakini huyu mtoto anakuwa na jokes huyu. Wani beba hivyo vile unanibeba. Wewe naye utashinda ukisumbuana Titi hadi saa ngapi? Kwani hujui Titi ni mtoto mdogo? Watu watajuaje huyo ni mtoto? Hiyo ni swali gani ya ujinga unaniuliza? Sema kitu imekuleta huku ama ufanye vile Titi amesema uende kwako. Ni biashara gani tunaweza? Tunaweza fanya tukiwa pamoja. Mimi saa hizi kusema ukweli sina akili ya biashara. Hakuna kitu kama hiyo. Nyimu ungane na Shiti lafu ndawa join baadaye. Lazima tushiriki wote. Naelewa biashara ni vizuri kushirikiana, lakini sasa mjaniambia kila mtu atatoa pesa ngapi ndio kwanza nijue kama nitajoin ama sitajoin. Hawezi pita shilingi 20. Hiyo ni biashara gani hawezi pita shilingi 20 ama ni ya kubeba kuni? Mimi ni bebe kuni. Oh my day.